Ni aje vipi mazi? Kuna kitu moja Juma boys wako wamechorea ga kubonga hapo tujoni mambo na kuna mabroke na heart je. Mimi je zile ma experience nimepitia na ama kina shiro kitu je. Nimezesha. Sema mambo na mabroken heart mazi. Kuumia deadly yani. Yani mimi nime go through vitu zingine sikukuwa naamini ni mimi mzee chuo. Mimi feel kama mtu alafu juka na kutoka unabaki uko live. Mazi hiyo experience inakuwa mezesha miwa gamiwa ameniacha tu niko scared. Mazi si ati ni vako acha nisema tu kweli mimi juu niko na PTSD kikamtu ama dia. Waga kidogo waga juu nimekaa rhythm mbaya na nimewa panic mbaya. Unajua ni ile tu nakaga nikaa unaona gaju usi pia naweza juu nikiuzia niache tena mtaani mzi. Nime experience suki go through vitu zingine zinaku make you na think twice. Sister una think twice. Nakoga niko mepanic unajua yani 50-50 nini. For real Joe. Si ati nasema pia maya jama pia wagi anamezeshe madem lakini Joe. Dem aneza kuwa mkasku moja Joe. Na turn cold mazimba kuna shindo Joe. Kwani udema mepozisiona demon ni. Yani hata uamini ni ule mtu uliku unajua Joe kadem kapoa Joe. Kupigia gasi Joe kakuna. Kana alafu tena kana giuka kana kuwa tu juu ice cold mazi juu blunt ingine na kuga nini kwanza kwa umesota dem gani nataka stories za mjamaa na yeye unajua tena yote ni na kini pia yenyewe hiyo pia mimi na understand yenyewe hapo siezi ongea hiyo ni sawa hapo wako tu sawa.